Uh-huh. Yeah. Okay. It's next day. But it's up to you now. Next day. Uh-huh. Kukama mhirarusa. Baba takuhirarusa na orio mshuma. Hawoku wetu wizo kajiru. We heta pesa. Leta, leta. Ha. Leta pesa. Wata kuna kari ni itapuka risasi. Hey, leta sente milioni kumi. Wafuze chumanza. Ha. Ukambiyari. Ndiyo honorable Baryomba sasa ndiyo. Okay. Honorable Kabura. Honorable. Honorable Mike Mwanda. Kale, kachala oyereke amani gayo. Omuzindaro ninguta. Ninguta kai. Kujango mahurre. Sawa za yuzkora agati. Agati. Kale, yereka yiguru. Tureme skiyo. Yes, yes. Oistil sa honorable. Kale. Hey, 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 hey. Wewaru, wewaru, takangama.